Wewe, ndio kichoko kubwa hapa. Lete maji huko jikoni. Utakucheza PS5? Eh, enda huko jikoni lete maji. Imagine this by able to dust up nguzo ya. Lete maji. Utakucheza PS5 wewe. Lete maji, dust up nguzo ya maji. Harakisha. Panguza vizuri. Unachafulia mbaka kiatu? Ampole! Tukwezi kiatu mbaka uende kwa washe. Utakucheza PS5 wewe, utakucheza PS5. Wewe, chukwezi kiatu uende washe. Wewe, hebu kujo neke simu chaji. Utapo ndio yako. Oh, utaki PS5? Hei, weka simu chaji. Harakisha, inese moto. Usione demu yangu. Uweka kuna siri uvunje. Hebu nikune hapa kwa mgongo. Nikukuna kwa mgongo. Utaki PS5? Nataka. Nikune. Uwe nikua rivo. Pole. Saa, utaku. Nataka, pole pole. Endo kunyu sanitizer. Ndo kuniua. Utaki PS5? Nataka. Endo kunyu sanitizer. Ndo nyeshe ukikuja hapa.